¿Aló, William? Ni sí. Sorry for interrupting you. Nilikuwa na tuko kwa pitch, tuna nini, tunajaribu ku eat life we are in the pitch. Tuko na ptangus, unajua ilikuwa party yake. Saa tulikuwa tumenini ngano kidogo nyumbani, tukasema wacha tufurahie na marafiki. Bana wako nyumbani, pipia wako nyumbani, we are just enjoying with them in spirit. Nilikuwa nasema unaweza tuongezea kitu kidogo tu, tushike taska ingine mbili, ni kama kuna shortage hapa. Ni shortage kwa mambo ya mfuko. Teswe tuongeze kitu kidogo tu, sababu ndio tukamilishe hii siku bila mtafaruku. Yes man. Niko naye hapa, tumetoka kupiga maji saa hii, tumepiga maji for some time sasa. Tunajaribu tu, yes, we are just having fun now, a short breeze in the beach, just enjoying life. It is, you know, life is short in this world, man. Saa tuma kwa hii namba, tujaribu tushike mbili. Sawa, faya. Ako hapa akipata ya time taambia ya kupigia. Kongo fire. Asante sana. Karibu tena. Anatuma? Yeah. Perfect.